Umri upi sahihi kuoa ama kuolewa? Kuanzia miaka 27 kwenda mbele. Sababu akili yako imekomaa na umeshafanya mchujo. Ndoa hatuwezi kuingia tukiwa watoto. Lakini nategemea sheria nchi. Na nchi zimeruhusu miaka 18 mtu mzima, lakini bado umri wa kuoana. Kuachana ni rahisi sana. Akili ikomae kidogo, 27 kwenda juu. Kwa msichana 25, 26. Mwisho wa kuoa miaka 35, 40 kwenda mbele, hamu ya kuoa imeisha. Unaoa mzee unasinzia, watoto bado wadogo wanakutoroka sebleni.